What's up, my good people? My name is ONLYLITBOY, and here is this is the third street shopping show ever in the world, not in the world, Africa, and we're doing this. So subscribe, subscribe, subscribe. Class kum sao. Every day long as a new journey, new people. Jumu them every day is growing. So today I have the most sensational guy. Roger, sim refugee dog. Kizungu bro, wacha nikawa hapa ndio wache kukupa na kizungu. Kizungu tainyonga, ujamaa imalize. Yote tunamle. Kwa wapi kwa pale la kana tazama leo tunavuweka nini? Little boy alijoko na kizungu. Alikuwa ndoka mnamo. Bro nasema sensational. Skia. Sema sensational mara tatu. Sensational, sensational. Shia wale wewe. Ngo bro, what's up? Waje. So Leo, I'm still shopping on the lead. Because I'm up for the show, and still shopping on the lead. So rules is going to be, you shop 20 seconds. You have to pay some amount of money. It's not going to be how much, but it's going to be a few. Unanua variety of things, sick to moja. Na isi pite yo pesa na kupea na isi shuke. Yeah. So iki shuka ni mefanya ni meluzi. Umeluzi. Niki luzi ni nape. Noki tradant. Sawa. Na niki shinda. Uki shinda udanapea challenge. Sawa. Iyo ni kwako. Alright. Let's go. Still shopping with Litboy. Moji. Yeah? This is 130 shillings. 130. Nikifika hapo naweza uliza bei ya vitu. Lakini bora naweza uliza bei kwanza ama ningeje tu kama nimeshona. Bora 20 seconds kumaliza. Haya. So we are starting in 3, 2, 1. Let's go. I don't know what I'm saying, but
life inaenda inakuwa very expensive for kawaida inakuwa hard but unaweza vile kufanya musema muombe wote wote la story juu nikamle kuoneza niko na shida mtu ajui naelewa so kenye mimi naweza sema watu speak out yes Kenyan speak out kupe na tusaidiana sisi sote kupe kisoja bro Oh, yeah, you know, quasi shopping, young, na lit boy.